to show support for the people living with HIV and to remember those who have died from AIDS. This day is an opportunity to shine light on the real experiences of people living with HIV while celebrating the strength, resilience, and diversity of the communities most affected. It's a moment to inspire the leadership needed to create a future where HIV doesn't stand in the way of anyone's life. This year we mark the 35th commemoration of the World AIDS Day under the theme, Let Communities Lead, in recognition of the important role of communities towards reaching the 2030 SDG targets. It's also a call to governments, donors, and other stakeholders to facilitate and support the work done by communities in addressing the HIV. Honorable Prime Minister, Tanzania can end party with communities leading the way and with government and other stakeholders. To end the AIDS epidemic, community leadership must be central to the national HIV responses, including in the national plans, policies, and throughout project program implementation cycle. Evidence shows that communities at the front line are better placed to reach people with services who would otherwise be difficult to reach with formal health systems. Communities can mobilize demand for services, support health systems strengthening, mobilize political leadership, change social attitudes and norms, and create an enabling environment that promotes equal access to health and HIV services. For example, Hebu Tuyajenge, program led by the young people living with HIV, reaches out to their peers for HIV testing and treatment and high-quality social support. Community-led responses aim at increasing the proportion of community-led services. These include testing and treatment services, service delivery by HIV prevention programs, and also program support for achievement of societal enablers. So in Tanzania, the communities have shown that they are willing and ready to lead the way and need to be supported to do this. Honorable Prime Minister, communities connect people with person-centered public health services. They build trust, they innovate, they monitor implementation of policies and services. They can also provide data analysis. Communities can also do participatory community-based research, community financing, and also taking the example of Mikukute community-based center that traces and follow-ups lost cases of TB and AIDS among the populations. The Development Partners Group in Tanzania upholds the principle of greater involvement of people living with HIV. The Development Partners Group takes this opportunity to thank the government of Tanzania under the leadership of Her Excellency President Dr. Samia Suluhu Hassan and the people of Tanzania for encouraging community leadership is central to policies and programs. Honorable Prime Minister, in conclusion, let us enable communities to lead, to end AIDS and all other pandemics that thrive on inequalities. Community-led responses are essential in ending the AIDS epidemic. They are the representatives of the United Nations and international organizations, representatives of people living with HIV, civil society representatives, UN colleagues, development partners, distinguished guests. Our bodies end with all of us and all of you today and throughout the challenges posed by HIV and AIDS. We are dedicated to supporting national priorities in the fight against HIV/AIDS, aligning our efforts with the 2030 Agenda for Sustainable Development and bolstering initiatives outlined in the African Union Agenda 2063. As we navigate the decade of action with less than 7 years left to achieve the Sustainable Development Goals and targets related to HIV and AIDS, our focus remains resolute on advancing hand in hand with the government
and other stakeholders in the fight against HIV/AIDS. Together, we are dedicated to and access appropriate treatment. Our cooperation framework was designed using an approach that ensures aligning with the Sustainable Development Goals principle of leaving no one behind and target of ending AIDS by 2030. We extend our appreciation to the National Council of People Living with HIV and AIDS for leading community-led monitoring efforts, enhancing the quality of services, including retention of care and treatment. Despite global challenges, the UN remains committed to partnering with the government, actively instrumental role in these joint efforts. With growing community engagement in Tanzania, HIV and AIDS response, we are confident in meeting this commitment. Asanteni sana. Asante mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Bwana Zlatan Miliski. Kikundi cha sayari kama kiko kujiandae baadaye kwa ajili ya burudani. Baadaye nitamkaribisha mtakwimu Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri ambao mko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu ambao mko hapa, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi, mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kofa, wadau wetu wote ambao mko hapa, UNAIDS, PEPFAR, UN organizations, USAID, CDC, DOD, Global Fund, viongozi wa serikali ambao mko hapa wa ngazi zote, mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nami nianze kwa kumshukuru rehema kwa kutujalia kufika hapa Morogoro katika maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mro kwa maandalizi mazuri. Kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi sekta ya afya kukupongeza sana kwa kujitoa kwako katika dhidi ya ukimwi. Kuomba mimi na Mheshimiwa Jenista mwaka 2017 kuwa balozi wa kuhamasisha wanaume kupima ukimwi, na kazi ya ubalozi umeifanya vizuri sana, na ninaamini taarifa ambayo utaizindua leo itatuonyesha mambo au hatua gani tumefikia katika kupima ukimwi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini tunalo ombi jingine kwako, kwa sababu tunataka kufanya hiyo, tutakuja tena kwako mimi na Mheshimiwa Jenista Mhagama kuomba uzindue kampeni ya awamu ya pili ya kuhamasisha wanaume kupima ukimwi bila kutegemea uwezo wa kutambua kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili niseme kwamba kama ilivyoelezwa, leo tunaadhimisha Siku ya Ukimwi Duniani. Lengo ni kutathmini mafanikio, changamoto na mwelekeo wa taifa kutekeleza malengo ya kidunia ya kutokomeza ukimwi. Kauli mbiu ya mwaka huu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Kwetu sisi sekta ya afya tumeipokea kauli mbiu hii kwa mikono miwili, lakini kauli mbiu hii imekuja wakati sahihi ambapo kama sekta ya afya tunaimarisha jitihada za kisera na mikakati jumuishi ya kuweza kuhakikisha ukimwi na ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutasomesha na kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii 2 kila kitongoji. Kwa hiyo katika vitongoji vyote 64,384 tutakuwa na vijana ambao watafanya kazi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tutawapa mafunzo ya miezi 6 na tutawaweka katika sekta kama ni sehemu ya watumishi rasmi wa sekta ya afya.
lakini pia tutaajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii 2 kila mitaa katika mitaa yote 4263. Kwa jumla tunategemea kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii 137,000, na hawa ndio watakuwa askari wa jeshi la afya katika jamii. Watapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kuhamasisha masuala mbalimbali ya afya. Tumebainisha maeneo 6 ya kipaumbele. Eneo mojawapo ni magonjwa ya kuambukiza, hususan kifua kikuu, TB na malaria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili, kama sekta ya afya, sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuongeza vituo vinavyotoa, ambapo mwaka jana tulikuwa na vituo 6,919, 2023-24 tuna vituo 7,072. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha tunaongeza vituo vinavyotoa huduma za tiba na matunzo ya ukimwi, ambapo tumeviongeza kila mwaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tutaendelea kutoa vitendanishi kwa ajili ya kuwezesha wananchi kupima hali zao kuhusu ukimwi, kujipima wenyewe. Mwaka 2023 tulitoa vipimo 735,900 na asilimia takriban 90 waliweza kurudisha majibu ya vipimo hivyo. Tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutaongeza idadi ya vipimo kuwezesha watu kujipima wenyewe. Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo tumelifanya kama sekta ya afya, magonjwa au mapambano dhidi ya ukimwi pamoja na masuala ya magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Tumeona takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba kuna kushabihiana ya ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 24 Novemba Wizara ya Afya ilifanya mapinduzi makubwa kwa kubadilisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, National AIDS Control Program, na kuanzisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono na National AIDS, STI and Hepatitis Control Program. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu tutumie mali za ukimwi pia kupambana na magonjwa ya ngono, pata ukimwi kwa zaidi ya mara 5 kwa watu ambao hawana magonjwa ya ngono. Lakini pia tumebainisha asilimia 4.1 ya Watanzania wana maambukizi ya homa ya ini, na hivyo wanakuwa katika hatari pia ya kupata maambukizi mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu au salamu zangu, nitumie Tanzania kuchukua hatua ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Leo tunazungumzia ukimwi, lakini pia tuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan kisukari na shinikizo la juu la damu. Magonjwa haya yanaongeza mzigo mkubwa kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla. Ni wasihi wananchi, pamoja na kupambana na ukimwi, sisi Wizara ya Afya tumejiwekea, popote tutakapokutana watu wasiopungua 50, tutazungumzia pia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na haya Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa mwenyewe ukiyasema mara kwa mara, hususan kuwahimiza Watanzania kuacha tabia bwete. Tufanye mazoezi, tuzingatie ulaji wa vyakula unaofaa, hususan kupunguza sukari, chumvi nyingi pamoja na mafuta. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuombe usiwe na ukimwi na usipate magonjwa ya kuambukiza, lakini uwe na ukimwi, uwe na kisukari, uwe na shinikizo la juu la damu. Kwa kweli tunawaweka afya zetu katika hatari kubwa. Tunaona ongezeko la vifo vya mapema, tunaona ulemavu wa kudumu, watu wana miguu, tunaona upofu kwa sababu ya magonjwa haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize
kwa kusema kwamba sekta ya afya kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tupo tayari kupokea na kutekeleza maelekezo yako katika kuhakikisha kwamba Tanzania inafikia malengo ya dunia ya kutokomeza ukimwi. Tutaendelea kuandaa sera, mikakati na miongozo mbalimbali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za kinga, dawa na matunzo, ikiwemo huduma za afya ya akili kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha dawa za kufubaza makali ya ukimwi ambazo ni bora zaidi. Tumemsikia mara kwa mara dada Letesia akisema watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokana na serikali kusogeza huduma za dawa na kutoa dawa bora, sasa hivi wanaishi kwa kujiamini na sio kuishi kwa matumaini. Dada Letesia, ni kweli unapendeza sana, na sisi tuahidi sekta ya afya tutaendelea kutafuta dawa bora na nzuri zaidi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana na tupo tayari kupokea maelekezo yako. Asanteni sana. Morogoro ukimwizi. Asante, makofi mengi kwa Mheshimiwa Umi Mwalimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Bunge na Uratibu, aweze kutoa salamu zake, na baada ya hapo aweze kukukaribisha wewe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Waziri. Morogoro haye. Morogoro hatuja na tukajipange sawa sawa kuweza kuyatekeleza katika adhima hii ya mapambano dhidi ya VVU nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaona heshima kubwa sana hapa mbele yetu kwenye meza kuu. Tuna mwakilishi wa Mheshimiwa Spika ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na masuala ya ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale hapo serikali imeweza kutekeleza afua za VVU na ukimwi kwa mafanikio makubwa, ni kwa sababu kamati hii ya Bunge ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Nyongo imeweza kuwa mstari wa mbele kutushauri na kutuongoza kuhakikisha serikali inafanya vizuri kutekeleza mipango yote inayohusiana na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kibali na idhini yako, nimpe dakika 2 tu Mheshimiwa mwenyekiti aweze kusalimia na aeleze mashirikiano ya kamati hiyo na wizara kwa karibu, basi itatupa fursa ya kuendelea kufanya kazi na kamati yetu. Karibu sana Mheshimiwa Nyongo. Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa kaka yetu mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, tukiwa na mwenyekiti wa VVU, vile vile nitambue uwepo wa masuala ya ukimwi. Mheshimiwa naibu waziri mkuu, nitambue uwepo wa wabunge wenzangu na wajumbe wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi ambao nimeongozana nao, nikiwa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni Dr. Faustin Ndugulile, kama yupo asimame tumuone. Lakini vile vile tunaye, hawa ni machampioni ambao tunashirikiana nao, akiwepo vile vile Mheshimiwa Mohamed Moni, mbunge wa Chemba, naye tuko naye hapa.
lakini vile vile tunaye Mheshimiwa Jacqueline Keenja, naye yuko hapa, mbunge wa viti maalum kutoka Tabora. Tunaye Mheshimiwa Saif, ni mbunge wa kutoka Zanzibar, nadhani katoka kwa shughuli maalum. Yeye ni mbunge kutoka chama cha CUF, ni mbunge ambaye tuko naye ndani ya kamati, lakini kwa mapigo ya kazi inayoifanya ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye amekuwa kama vile ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunakubaliana kwa kila jambo ambalo tunaelewana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa niaba ya kamati na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu namwakilisha hapa Mheshimiwa Spika, basi nipende tu kusema kwamba sisi hatuna mengi isipokuwa tupelekee salamu nyingi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpe salamu nyingi za pongezi, na tunampongeza sana. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaona kazi kubwa anayoifanya ya kuwekeza katika sekta ya afya, lakini si hivyo tu, ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ukimwi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako imekuwa ndio mratibu mkuu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ukimwi wako. Sisi kama kamati tunakupongeza sana wewe kwa kazi unayoifanya dhidi ya maambukizi haya. Kwa kweli mmepambana na mmeyapunguza kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania tumeweza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Watanzania tunaona juhudi kubwa zinazofanya, na kwa kweli maendeleo makubwa tunayoyaona, pamoja na kupungua kwa maambukizi ya Ukimwi. Hivi nchi inayopunguza maambukizi ya Ukimwi na kupeleka huduma za jamii kwa wananchi, sisi wananchi nadhani tunahitaji nini? Hatuhitaji gunia la chawa, ni kuhitaji uongozi bora uliopo, kuimarisha, na tutaendelea kuichagua CCM kuiweka madaraka pambano dhidi ya Ukimwi. Nampongeza sana Mheshimiwa wabunge wa mkoa wa Morogoro wakiongozwa na mzee wetu Profesa Palamagamba Kabudi, na wabunge wote akiwepo Mheshimiwa Londo, na wabunge wote akiwemo Mama Shengoma, na wabunge wote wa mkoa wa Morogoro. Tunaomba tuseme kwamba mmefunika. Hongereni kwa kazi kubwa na maandalizi mazuri ya sherehe hii au siku hii maalum. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi. Morogoro oye! Morogoro oye! Mheshimiwa Nyongo, mwenyekiti wa kamati, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Ukimwi Mwalimu, Waziri wa Afya, na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri wa Afya nikushukuru sana katika uratibu wa sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe na timu yako Mheshimiwa Ukimwi Mwalimu, timu ya ofisi ya Waziri Mkuu kama waratibu wa kisekta sana. Utupelekee salamu hizo kwa watumishi wote wa Wizara ya Afya. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, tambue uwepo wako kwa dhati ya moyo wangu. Kama waziri pacha ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, tumefanya kazi kubwa kwa pamoja, na tumekubaliana sasa huko mbele tunapokwenda, itabidi sisi wanawake watatu tuangalie upya data zitakazosemwa baada ya matokeo ya utafiti, na tujipange kuhakikisha tunawalinda vijana wa Tanzania dhidi ya maambukizi mapya ya VVU. Na katika mipango ijayo, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, waziri mwenye dhamana ya vijana, utakuwa ni mdau wetu mkubwa na tutafanya kazi kwa karibu sana na wizara yako. Naomba nimtambue Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro,